Muluya ulisa mama kwenye pepa pak na hapa kosi redio dale katoko kwani redio ni mopali yake muluya ehe kwenye redio na hapa kosi salamu juma salamu kwani salamu ni hopi yake muluya tawe tawe kwenye salamu na hapa kosi ujumbe ni kwamba kumujika kwa mwiko sio mwisho kupika ugali huyo kwenye parapara hapa kosi paiskeli kweli Kwani paiskeli ni gari yake muluya Ake nani? Kwenye paiskeli Na hapa kosi pepa park hey. Kwani pepa park ni handpack yake muluya Kwenye pepa park Na hapa kosi retio Kaya dogo Kwani retio ni mobile yake muluya hey. Kwenye retio Na hapa kosi salamu Apaya wenu Kwani salamu ni hopi yake muluya Kwenye salamu, hapa kosi uchumbe Kwa mwiko, sio mwisho kupika ugali